Increased incidents of bank trafficking at Kawaskari Ward in rural Kiambu County have left everyone, including leaders, baffled, according to area member of County Assembly Livingstone Waiganjo, a month hardly passes without the police officers seizing huge consignments of the illegal drunk, mostly ferried to the zone from far-flung areas. Waiganjo declared that the area is prone to the illegal drunk trafficking over its proximity to higher learning institutions such as Kenyatta University and a military barrack. Lakini shida moja yenye imekuwa ni shida ya drugs ama madawa za kulevia. Na nimekuwa nikiongea sana mambo yake. Takriban ya miezi kama mbili iliyopita tulipata bangi ilikuwa na uzito wa almost 1.5 tons hapa katika Kahawa Sukari, na walikuwemo ni county commander wa Kiambu, ni OCPD Roiro na OCPP Kahawa Sukari. Lakini siku mbili ama tatu ama nne kukakuwa na uvumbi inaenea kwamba ile bangi iliwekwa katika hii police post haiko, inatoka kidogo kidogo. Nikakuja dio to confirm kama ni kweli hiyo bangi iko, kwa sababu iko kwa record ilikuwa vifurushi 222. Kwa hivyo yangu tulikuwa tu tukuja to confirm dio tuambie wananchi iko na kesi inaendelea, lakini hatukupata Madam OCPP, na tukafahamishwa na officers wengine yeye ndiye ako na funguo ya penye hiyo imewekwa kama exhibit. Nimeweza kupigia yeye simu na tukaongelea na yeye, na akakonfirm yeye ndiye ako na funguo na hakuna mwingine anaweza fungua. Muhimu ni kuwa mimi hatuko na usawa, hatuko comfortable hiyo kitu ikikaa hapa. Kama iko wacha, na iko na case, wacha iende ipelekwe kwa anti-narcotics waiweke. Kama haiko na case, wacha tuiharibu publicly mbele ya watu ndio ishe. Otherwise ikikaa hapa inaleta maneno mengine mingi na fununu yenye haijafahamishwa.